na leo tuko hapa wodi ya Kakuyuni katika eneo linaloitwa Madunguni, ambayo hii ndio kitale ya kwetu hapa Kilifi. Manake mchanga umejaa rotuba na mto pia, mto Sabaki unapita hapa, lakini wakulima bado hawajanufaika zaidi, kwa sababu wakulima wengi ni wale wale wa kutegemea mvua. Sasa tukiona kiangazi kimekuwa kwa muda mrefu, mvua zimekosekana, hivyo basi wananchi wetu wanalia sana njaa. Ndio maana nikatuma pendekezo kule kwa county government, kwa ule mfuko, ile hazina ya World Development Fund, tukaweza kununua vifaa hivi kwa gharama shilingi milioni 2. Zimeletwa hapa leo ili tuweze kuwakabidhi wakulima, na hii ni kwa sababu ya kwamba tumekosa ule mradi. Kuna mradi mkubwa sana ambao ungetufaidi hapa wakati ule wa uongozi wa mheshimiwa ambaye amekuwa marehemu sasa, mheshimiwa Mwai Kibaki pamoja na Raila Amolo Odinga. Walileta mradi uliokuwa ukiitwa Kavinyalalo Integrated Irrigation Scheme, ambao mradi ule ulifanyiwa survey, hata beacons zikawekwa, kamati zikaundwa, watu wakafanywa sensitization, lakini kabla haujatekelezwa, kipindi cha mheshimiwa Kibaki kilikuwa kimeisha. Akaingia Uhuru na William Ruto. Walipoingia wakaondoa ule mradi wakaupeleka Galana-Kulalu. Hivyo basi tumerudi pale pale kwamba tunategemea mvua inyeshe. Haikunyesha, basi hatuna la kufanya. Ningeomba kama ule mradi unaweza kurudishwa, ule mradi wa Kavinyalalo Integrated Irrigation Scheme, kama ungeweza kurudishwa, na hakika ungeweza kuinua wananchi wetu, wangekuwa hawaombi, hawategemei chakula cha msaada. Manake takriban ilikuwa ni bilioni 2.5 wakati ule. Wale kulingana na wale walikuja kufanya feasibility study walituambia ni mradi wa 2.5 billion uliokuwa ukigaramiwa na National Irrigation Board wakati ule. Lakini baadaye, baada ya kuingia mheshimiwa Uhuru na Ruto, ule mradi wakauondoa, wakapeleka Galana-Kulalu, na hatujaona manufaa ya ule mradi wa Galana-Kulalu. Hivyo basi tunaomba serikali, kama inaweza kurudisha ule mradi, ingekuwa sisi hatuna haja ya kutegemea chakula cha relief. Sisi tunao uwezo wa kulima, tunao uwezo wa kuzalisha chakula chetu sisi wenyewe, na hata cha kuuza pia tungeweza. Huo mradi wenye ambao ulikuwa unaijua utekelezwe hapa na serikali kuu, it is very unfortunate, na hatujajua ni sababu gani haswa zenye ambazo zimefanya mpaka serikali kuu mpaka dakika hii huo mradi haujaweza kufanyika. But my urge and my plea to the government ni kwamba tuweze kushikana na tuweze kuangalia na tuweze kuangazia hususan watu wa Malindi mambo ya kilimo, kwa sababu tunajua that there is a cry na there is food shortage saizi, the food security saizi kidogo, kuna mambo yenye ambayo yanahitajika ndani ya Kenya yetu. Kwa hivyo kama serikali inaweza ikaangazia zaidi kwa mambo ya kilimo, mimi kama Minamnyazi na sisi kama wakazi wa Malindi, we will really appreciate that. So I will really urge the government waweze kufufua ule mradi wenye ambao ulikuwa uje ufanyike hapa, hiyo Kavinyalalo irrigation scheme, integration irrigation scheme iweze kufufuliwa, kwa sababu ni mradi wenye ambao itaweza kutatua the food security issues zenye ambazo tuko nazo sisi hususan hapa ndani ya Malindi.